Na Amerikani imegeuka na dunia nzima, the civil rights movement is over. This is a time to stand up and be counted for your country. Stand up. Jeremia kioni briefly na umwete ndugu huyu, although tutaenda na tutaenda pamoja na maybe huyu ndugu akuje. Ndugu kijana, I worked with his brother. I worked with the late kijana Wamalwa. Huyu ndugu ataka hapa leo. Gojeni kidogo. Thank you. Eugine Wamalwa. Eugine Wamalwa, Wadap Kenya, a staunch and strong member of